Nimesikia tangu juzi Oka ilipoenda Kakamega, tukatoa msimamo hata wa kiuchumi. Tukatoka pale wiki iliyopita Jumapili, tulikuwa hapa Thika. Na Thika ni mji ambao ulipata sifa yake wakati ule as industrial town of this country. We want to restore the glory of Thika going forward. Iwe mahali ambapo watu watapata ajira kwa wingi zaidi, because there will be a lot of, it's a major manufacturing hub. Na tukatoka hapo tukaenda Githurai. Watu wakaona Oka imechukua msimamo. Wengine walikuwa kidhani pengine tumeona, wengine wanasema unafanya mkutano sijui kama boardroom. Nyinyi kuja kwenu hapa leo kwa shamba ya Yata ni dhihirisho wazi kwamba msimamo ambao Wakenya walikuwa wanangojea sasa umeng'oa nanga. Na kama kina mama wakiamua, all the cartels are finished. Kuna watu ambao wanajifanya wao ndio wenye mlima Kenya. Nataka tu niwaambie wazi, Kenya hii iko na two geographical, clear geographical formations. Kuna west of Nakuru na kuna east of Nakuru. Hebu fikirieni wenzetu ambao wanataka kuongoza nchi kama marais. Wangapi ambao wanatoka west of the Rift Valley, if you like, and the east of the Rift Valley? Mutaona pengine, kwa sababu ndugu yangu Uhuru Kenyatta anaondoka mamlakani mwezi Agosti mwaka ujao, itakuwa ni Kalonzo peke yake. Kwa hivyo mkisema nyinyi mimi ni mtu wa mlima Kenya, ni kweli. Na mulisikia vile hata wakati wa Mashujaa Day rais mwenyewe akisema hata jina Kenya ilipeanwa na wao wa Kamba. Chief Kivui alipompokea the first missionary Dr. Kraft, akauliza na ile mlima inaitwaje, Wakamba akasema Kenya. Kenya. Alafu Wakikuyu akasema Kirinyaga. Na mkumbuke hata jina ya mzee Kenyatta mwenyewe, Kenyatta. Kwa hivyo ni wazi tu sasa tunajua. Na mimi nashukuru yule mama alizungumza hapa leo akasema debate ya juu ya mlima Kenya inakwisha. Imeisha leo. Ati kusema kila mtu akitoka wapi ni kwenda mlima Kenya, wapi anapanda mlima Kenya. Basi mlima Kenya iko hapa leo Yata. Na kama kina mama anaongoza, hata wazee, hata watoto, wote msimamo ndio huo. Ama sivyo? Kwa ngapi wanasema sasa neli ya Oka na Wiper imeng'oa nanga? Nikisema one Kenya, utasema one people. One Kenya. One people. One nation. One people. One Kenya. One people. That is what we are. Kwa sababu sasa hata watu wa mlima Kenya isionekane kama sio wa Kenya. Wao wana shida sawa na kila mwananchi mwingine. Shida ya kwanza, watoto wanafukuzwa shule ovyo ovyo kwa sababu hawana karo. Wakati huu wa corona, shule inafunguliwa Jumatatu, inafungwa Jumatatu nyingine. Alafu muhula wa kwanza, second term, mzazi anataka alipe karo tena. Sisi tunasema kama wanaoka na Wiper kwamba Mungu atujalie tuchukue uongozi wa nchi hii. Tuna uzoefu, tuna ability yenyewe, uwezo, na tuna experience. Experience ambao mimi nilikuwa waziri wa elimu. Hata kabla kuwa waziri wa mambo mengine, nilianza kama waziri wa mambo ya nje, nilianza kama deputy speaker, nilianza hata normal MP from 85 to 86. Hiyo experience yote, waziri wizara sijui 3-4 hivi kabla ya kuwa makamu wa rais. Na mimi nilikuwa mstari wa mbele kumshawishi mzee Kibaki adik